Karibu tena katika kipindi cha Critical Thinking ukiwa nami Michael. Leo nataka tu niwaletee masuala kuhusiana na familia kidogo, na zaidi sana kuhusiana na wale wako katika doa. Jamani, mtu mmoja aliandika akasema kwamba marriage is not a walk in the park. Yaani doa si sawa tu na kwenda safari alafu baadaye unarudi. Doa si ya wanyonge. Marriage is not for the weak. Mara nyingi unapoona mtu anapoishi na mke wake hata tu siku moja, si kawaida. Kuishi na mwanamke ama kuishi na mwanaume si kawaida. Naweza kukufafanulia. Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo, alimweka katika shamba la Edeni na alimweka katika shamba la Edeni pamoja na wanyama. Kifuata ubaji wake Mwenyezi Mungu, mtu wa kwanza Adam, kwa katika shamba la Edeni Mwenyezi Mungu kukaa na wanyama katika shamba la Edeni na akapatia kila mnyama jina. Ina maana kwamba mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, maisha yake aliweka katika shamba la Edeni kuishi na wanyama. Mke aliletwa baadaye. Wale ambao wanasoma mtiririko wa Biblia utakubaliana kwamba mwanamke wa kwanza ambaye aliitwa Eve, ambaye alikuja katika maisha yake Adam, alitolewa katika ubafu wa mwanaume na wakaweza kuishi kwa pamoja, na ule mwanaume akasema kwamba huyu ni mke wangu, mifupa yangu na nyama za nyama yangu. Maneno ya kushangaza ni kwamba haikuwa rahisi sana kuishi na hiki kiumbe, japokuwa kilitolewa katika ubafu wa mwanaume, tena alisema ni nyama zake, tena alisema ni mifupa yake. It was not easy. Haikuwa rahisi sana, kwa sababu maagizo machache tu ambao alipewa katika shamba la Edeni. Maagizo gani? Alipatiwa maagizo mawili. La kwanza, waliambiwa wasiachane, waishi kwa pamoja. Lakini nini ilitokea? Ghafla bin fu waliachana na mwanamke akajikuta upande wa pili, mara ambapo alienda kukutana na shetani na shetani akamuingiza katika shida. Lakini jambo lingine ni kwamba walionywa sana. Katika shamba la Edeni kulikuwa na miti miwili, kulikuwa na mti wa mema na mabaya, na kulikuwa na mti wa uzima. Wakaambiwa mti wa mema na mabaya hakika wasikule, kwa maana siku watakapokula hakika watakufa. Wasomo wa Biblia wanashuhudia yale, hata kitabu cha Qur'an kinashuhudia maneno kama yale. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba ule mwanamke alienda na akala ile tunda waliokatazwa. Na maneno, huyu mwanamke alipomwacha Adam na akaenda kule katika shamba, akaenda kule pembeni kwenye ule mti ambao ulikuwa na ule mti wa mema na mabaya, wala mazungumzo waliozungumza na kile kiumbe ambacho ni nyoka, ambacho shetani alikuwa ameingia ndani ya ule nyoka, basi alikuwa ni mazungumzo marefu, kwa maana alikuwa ni mazungumzo ya kumshawishi. Walitumia muda mrefu sana kuzungumza. Jambo la kushangaza ni kwamba sisi hatuna taarifa kamili ya yale ambao walizungumza, kwa sababu alienda katika kitabu cha Mwanzo ni Musa, na Musa aliandika tu under inspiration na aliandika machache sana, kwa maana Biblia inasema mambo yote yaliyotendeka yangeandikwa katika Biblia, hata vitabu vyote vya dunia havingetoshea. Ina maana ya kwamba Musa hakunakili yote mazungumzo kati ya hiki kiumbe ambacho kinaitwa nyoka na hiki kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke. Lakini mwenye akili Paul, wale ambao usoma vitabu za mtume Paulo, kitabu cha Timotheo wa pili 2 kianzia mstari wako wa 12 na 13 na 14. 12 nasema kwamba simpi ruhusa mwanamke kumtawala mwanaume, kwa maana Adamu ndiye aliumbwa wa kwanza na Hawa baadaye. Lakini Adamu hakudanganywa, lakini mwanamke kadanganyika na kuingia tena, kadanganyika sana. Ina maana kwamba shetani alitumia muda mrefu sana kumshawishi mwanamke. Sasa nikuuliza rafiki yangu, wewe unadhani ni rahisi mwanaume aliyeumbwa katika shamba na kuishi na wanyama, baadaye unaweza ishi naye? Si rahisi. Na baadaye wewe mwanaume, nikuulize, mtu ambaye alitumia muda mrefu na nyoka kuzungumza na wakazungumza sana, mazungumzo marefu, unadhani ni rahisi kuishi naye? Critical Thinking. Ni mimi wenu Mike. Jiandae kwa hiyo ingine.